Kristo. Karibuni katika tafakari ya masomo ya Dominika hii ya 5 mfululizo wa masomo mwaka A wa Kanisa. Somo letu la Injili tulilosikia leo hii ambalo Mama Kanisa anatupatia ni mwendelezo wa masomo tuliyosikia Dominika iliyopita. Dominika iliyopita, kwa wale tuliosali na kusikiliza vyema neno la Mungu, tulisikia Injili ikitupa heri. Huenda tulio wengi tulishangaa ni kwa nini Mama Kanisa anatupa masomo haya. Anasema heri walio maskini wa roho, heri wenye huzuni, heri wenye upole, na heri zote zile tulizosikia Dominika iliyopita. Jambo la kushangaza kidogo kwamba heri walio maskini wa roho. Kila mmoja wetu, hakuna hata mmoja kati yetu anayependa umaskini. Uongo? Au tuko tunaopenda umaskini? Hapana, hakuna hata mmoja. Mimi mwenyewe siupendi maskini. Lakini basi somo lilitupa heri walio maskini wa roho. Na hivi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuona huenda hajaeleweka vizuri kwa wanafunzi wake, anatuelekeza sana namna ya kuziishi hizi heri. Ni kwa jinsi gani tunaweza kuziishi hizi heri tulizoambiwa Dominika iliyopita. Tumesikia anawaambia wafuasi wake, naweza kusema ni wale mitume 12, si ndio? Lakini kumbe leo hii ananiambia mimi na anakuambia wewe, ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo wewe hapo na mimi hapa niliyesimama hapa, sote kama tu wafuasi, basi tu chumvi ya dunia. Lakini ameendelea mbele na kusema ninyi nuru ya ulimwengu. Na hivi kila mmoja wetu lazima atambue kuwa yeye ni chumvi, lakini yeye huyo huyo bado ni nuru ya ulimwengu. Kuwa chumvi na kuwa nuru maana yake nini? Kila mmoja wetu anaifahamu chumvi. Na Bwana wetu Yesu Kristo katika mafundisho yake alijitahidi kutumia mifano ambayo inaeleweka, ambayo hatuhitaji kwenda kwenye kamusi na kuangalia hili neno maana yake nini. Anasema ninyi ni chumvi. Kila mmoja wetu huko alikotoka na hakika chumvi ipo. Yaani kila mmoja, hadi mtoto mdogo, labda yule ambaye bado hajaanza kuongea, lakini mwenye mwaka mmoja anaifahamu chumvi ni kitu gani. Katika kipindi cha Yesu chumvi ilikuwa na matumizi mengi. Sihitaji kuyaongelea hayo. Ninachohitaji ukiongelea ni kila ambacho kila mmoja wetu anakifahamu. Chakula bila chumvi hakinogi, si ndio? Mama, hata kama utatumia masaa 10 jikoni, kaanga vizuri mboga yako, lakini kama ukasahau kuweka chumvi, sidhani kama watakusifia. Yaani wali hata upike namna gani, weka kila aina ya viungo, usipoweka chumvi, labda kama wale wanaoenda kutumia wana matatizo ya kiafya, si ndio? Na hivi ninyi ndio wafuasi wa Kristo, naambiwa kuwa chumvi ya dunia. Kuwa chumvi manake lete ladha kwenye maisha ya dunia hii. Kristo anatambua kuwa katika dunia kwa kipindi kile, anaongea na wanafunzi wake mlimani, anawaambia ninyi ni chumvi ya dunia. Manake ameshaiona dunia haina ladha tena, maisha ya wanadamu hayana ladha tena. Leo hii yale yaliyokuwa kutendeka kipindi hicho ndiyo yanayotendeka hata katika zama zetu hizi. Basi mlio wa Kristo na alikokuwa chumvi ya dunia. Lazima tulete ladha kwenye maisha ya mwanadamu. Lazima tulete ladha katika changamoto za maisha yetu ya kila siku. Iwe ni kwenye familia zetu, iwe katika mazingira yetu ya kazi. Lazima huko pote tunaalikwa kama tu wa Kristo kweli, tulete ladha katika mazingira hayo. Iwe katika mazingira yetu ya biashara. Leo hii katika mazingira yote kuna changamoto za kila aina. Huko tulio wa Kristo tunaalikwa tupeleke ladha hii ya Ukristo wetu. Ukristo wetu hatuishi kwa ajili yetu peke yetu. Maisha yetu kama Wakristo tunaishi kwa ajili ya wengine. Na ndivyo ilivyo chumvi. Chumvi kwa yenyewe haina maana. Ukiweka hapa ina maana gani? Kuna mmoja wetu aliwahi kuchukua walau kile kipakiti kizima
mzima akaamua kutumia chote vile vile. Si hakuna. Lazima ile chumvi tuweke kwenye mboga, tuweke kwenye chakula chochote ilete ladha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo sisi tulio Wakatoliki tunapaswa kuleta ladha katika maisha ya wanadamu. Katika mazingira yetu ya ofisi, sisi tulio waajiriwa maofisini, watu wanatambua kweli sisi tu Wakatoliki. Kama hawezi wakatambua kwa maisha yetu, kama sisi wenyewe ndio chanzo cha rushwa katika mazingira yetu, kama sisi wenyewe ndio chanzo cha ubadhirifu wa mali za umma, basi hatujauelewa Ukatoliki, hatujazielewa zile heri ambazo tuliambiwa Dominika iliyopita. Lazima tulete mabadiliko katika mazingira yetu hayo. Lakini kama mimi ni mfanyabiashara huko kwenye kituo changu cha biashara, watu wakiniona wanatambua kweli mimi ni Mkatoliki kweli, au sisi ndio wale bei tunataka tu kulimbikiza ili walau tupate faida. Kitu umenunua kwa 10,000 nataka kumuuzia mtu 1,500,000. Kweli kwa bidhaa moja unataka kupata faida ya 1,000,000. Kweli tunaalikwa tulete ladha sehemu ambapo ladha imekosa. Sisi tulio Wakatoliki, hajasema maaskofu, hajasema padri, hajasema masista wala makatekista, amesema ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu atambue hilo kwa Ukatoliki wake, kwa yeye ni chumvi ya dunia. Lazima kuleta mabadiliko katika mazingira yetu hayo. Lakini pia hata kwenye familia zetu, ugomvi kama baba unatambulika kweli ni chumvi. Pale unapokuwa unarudi toka kazini, unarudi toka matembezini, watoto wanajiandaa kweli kumpokea, au ndio chanzo wakisikia sauti ya mzee anaongea huko wanakimbia kwenda kulala. Wanajua baba akiingia hapa ni kipigo, akiingia hapa ni kesi. Tunaalikwa tuwe chumvi ya dunia. Watu wakikuona wakimbilie kweli, watamani kuona kwamba kweli leo nimekutana na Mkatoliki. Lakini Bwana wetu anaendelea kusema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama ambavyo tunapata nuru ya jua, bila shaka saa 8 za usiku hapa pasipo kuwasha taa yoyote tusingeonana, si ndio? Lakini jua lilipochomoza tukapokea nuru. Saizi inaonekana pamoja na weusi wangu, mnaweza kuniona. Lakini haya yote yanawezekana kwa vile nuru ya jua tunayo. Sasa nuru hii ipo si kwa ajili yake yenyewe, bali ipo ili sisi wenyewe tuweze kuona vitu vile vilivyo. Na hivyo Kristo anapotuambia sisi ni nuru ya ulimwengu, lazima maisha yetu yaangaze ili basi matendo mema yaonekane. Lazima maisha yetu yawe ni taa kweli kwa ajili ya watu wengine. Lazima tukubali kumulika ili uovu wote unaotendeka uonekane. Swali la kujiuliza, mimi na wewe ni nuru kweli? Kama tu nuru tunayangaza maovu yanayotendeka duniani, au sisi ndio chanzo cha kuyaficha, au sisi ndio chanzo hata cha kuyatenda maovu hayo? Kama sisi ni chanzo, kama tuwezi kuyafunua maovu yanayotendeka, bado hatujaufahamu vizuri Ukatoliki wetu. Tunaalikwa tuwe nuru ya ulimwengu. Nuru inaangaza. Kristo mwenyewe ndiye nuru halisi, kama anavyosema katika Injili ya Yohana, kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Na hivi Kristo tunayemfuata aliye kichwa chetu ndiye nuru halisi, nasi anatuangaza. Akisha kutuangaza anatutuma nasi tuende kuangaza wengine. Lazima tuwe tayari kuyafunua maovu yanayotendeka duniani kote. Lazima tusimame kidete kutetea imani yetu kwa kufunua na kuukiri uovu ulioko, lakini si kuukiri tu pamoja na kukemea na kutokomeza uovu huo. Na ndio maana anasema ninyi kama ni nuru ya ulimwengu, lazima nuru yenu iangaze mbele ya watu.
wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tusipoyafanya haya, bado hatujaufahamu Katoliki wetu. Pasipo kufanya haya, bado hatujaipokea hizi heri ambazo tuliambiwa kupitia hizi heri. Tulisikia kila mwisho wa heri kuna kumwona Mungu, kila mwisho wa heri kuna kupata uzima wa mbinguni. Lazima tuzifahamu hizi heri, tuje tuyaishi haya ambayo Kristo anaendelea kufundisha Dominika hii ya leo. Lakini tutaweza kuyaishi vizuri haya ambayo yeye mwenyewe anasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo yenu mema ni yapi? Anatupatia kupitia somo letu la kwanza. Tumelisikia somo la kwanza linatoa, tunaweza kusema, muhtasari wa yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo akikuja ataja pia katika Injili hii ya Mathayo sura ya 25 kuanzia aya 31 hadi 46. Nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa hospitalini mkaja kuniona, nilikuwa kifungoni mkanijia. Haya yote muhtasari wake ni haya ambayo Nabii Isaya anatuambia leo hii. Tuwe tayari kuwalisha wasiokuwa na chakula, kuwanywesha wasiokuwa na kinywaji, kuwavisha wasiokuwa na nguo, na yale yote matendo mema ambayo tunapaswa kuyatenda kama kweli tu chumvi, lakini kama kweli tu nuru. Lazima kuleta radha katika maisha ya watu. Radha hii ni pamoja na kuwasaidia hawa walio wahitaji ambao tunao katika familia zetu, tunao katika jumuiya zetu, tunao katika parokia yetu, na tunao katika jimbo letu, nchi yetu na dunia kote kwa ujumla. Hatuhitaji kusafiri kuwatafuta wahitaji, tunao. Lazima kila mmoja wetu awe tayari kuwatendea wema hao walio wahitaji. Kutenda wema hahitaji tu uwe na kitu cha kuwapa, hata kutenga muda kuwatembelea wagonjwa. Wapo ambao wamelala hospitalini hawana hata mtu wa kuwafariji. Wengine wapo majumbani kwetu hawana mtu wa kuwafariji. Lazima tuwaendee watu kama hawa, kuongea nao na kuwafariji katika magumu wanayopitia. Ni kwa kufanya hayo tutaonekana kweli sisi ni chumvi ya dunia, lakini zaidi sisi ni nuru ya ulimwengu. Na hivi Dominika hii tunaalikwa tuishi si kwa ajili yetu peke yetu, bali tuishi kwa ajili ya wengine. Kama ambavyo chumvi hawezi kaishi kwa ajili yake, bali naishi sisi basi katika kuitumia tupate radha. Vivyo hivyo nuru haiwezi kuwepo kwa ajili yake, bali na kuwepo ili kuweza kusaidia sisi kuona mambo ya dunia hii. Vivyo hivyo Ukatoliki wetu, Ukristo wetu kwa njia ya ubatizo wetu, tunaalikwa tuwe chumvi na tuwe nuru kweli, tuweze kuangaza uovu, lakini zaidi tuweze kuleta radha katika maisha ya wanadamu na hasa waliokata tamaa. Tumsifu Yesu Kristo.